Yes, karibu sana mwireri wa Gikeno TV, long time gohopumukire ega anie njitagwo Triple M Favored na muthenya wa umuthi nitugicemanite na Wanyonjoro content creator muthekania munene muno kana broker uri okoragwo agitucanjamura na njira nene kuri go mwena wa TikTok niwe uyu ekendimwikire ka video gake kamwe haha uguo Oniku ni hapa. Oh Yeah. wow. Yes. Gamao. Hey, ng'ombe ndona mogori. Sasa ng'ombe ni hii. Muriega. Tuko salama. Yes. Sasa ng'ombe ni hii. Ndio nilikuwa nakwambia 120k. Anauza 120k, so utanipatia 120k. Ndio sasa upate ng'ombe. Sasa kidogo dakika moja. Sawa. Kidogo hii ng'ombe amekubali kununua 120k. Lakini si wewe unajua bei yako ilikuwa 80k. Fanya hivi. So, fanya hivi. Kwa hiyo 80k ulikuwa unataka bei yako ikue, unipatie 40,000 iko juu, alafu ina 10k ya commission ya broker unipatie. So nitakuchukua 50k na kuchukua 80k. Wewe zako utapata zote 80k. Hapo unifinyilisha. Sawa. Hiyo ndio itakuwa akikutumia 50k unitumie, ubaki na zako 80k. Wamela tengo beo. Mbona kijoru? Iko sawa? Iko sawa kabisa. Hii ng'ombe iko sawa. Sasa namna gani? Hii ni breeder poa, imezaa mara mbili peke yake, inatoa 18 kilos pa asubuhi na 12 jioni. Na kwani wewe peke yako unaongea? Hii ng'ombe unaiuza kwa nini? Iko sawa, haina shida. Anataka kununua ng'ombe nyingine. I mean ni mashida hapa na pale, ng'ombe iko sawa. Nataka kununua nini? Wewe tuma pesa, umtumie. Ni hivyo. Hata kuna kitu nakula hapo. Hii ng'ombe alikuwa anauza 140, ni vile tu nilicomplain sana. Na kutumia na bank. Sawa. 120,000 lakini nitakuwekea 119,000. Yaani Sawa, hata nika 120,000. Sawa, ndio tumaga. Sawa, utanitumia hiyo 80k. Ni Robert Kimeu. Okay. Iko sawa. Si nitafutie kama ni bebe. Sawa. Pale hiki. Nitumie hiyo 50k tumalizane haraka, wewe ubaki na 79. Hapo mbili broker. Harakisha hiyo biashara. Ukikuwa na ng'ombe nyingine utaniambia. Eka namba. Iko sawa. Wewe mzee, Good business. ng'ombe ni bebe sasa. Sasa ng'ombe uzianeni hapo. Kuna kazi nyingine naenda na hapa. Haya. ake broke. Yes, ucio ni turaririo horo wake na tukiri nake haha uguo tenda tukorwo tukimumenya tumenye rugano rwake aimite ku na maundu macio mothe akoragwo agikai ambiriirie ri na kuragithia atia. Hi. Hello. Hi. Uko aje? Niko poa. Wewe uko aje? Niko fiti. Ndakira ndo akojita haha. Thank you. Abogeithie eroreri akwa. Eroreri ya Gikeno TV muriega. Ni broker wanyu haha. Yes. Broker. Umete ku? Ni njiarirwo gwitu Githunguri. Okay. Giki kia Wairira. Kuni kwa njiarirwo. Okay. Gatura getagwo Kaba. Kaba. Mwana wa kaigana? Ndi gwitu tuciaritwo turiana. I'm the second born. Yeah. All of a sudden urokire ni ora bloom kuri go mwena wa TikTok. Turona kiria content yaku ni redo muno ni andu na ni ura korwo gika wega muno makiria. No twende kumenya inspiration ino yo imire ku? Inspiration ya broker no gwitu ni kwa iria. Kwi ng'ombe nyingi. Riu ku kwina ng'ombe ri no kurakora kwina brokers so kuna brokers wengine mamu ametaga gwitu mucio moke mabroker ng'ombe. So orderio then I was kijana mdogo ndona maundu maria mareka how they are broking uria mara broke uria mareka maundu mao. So kunu kudarutire mostly character ya broker. But zingine they just come naturally. Maundu mangi moka naturally na guthoma bado na andu. Ga comedy ka uingiragia thiini. Kau gaka naturally. Yeah, kwa gimogo atire broker wa fio. Diko de broker wa fio. Dogo Asa ndio nadi da broker ng'ombe. Ni hali we. I'm able to relate
na uria broker mekaga ku icagi-ini uria mahinyagiriria arimi ni kuriega kwa wale moe ni kuri ariega but hiyo kwanza hizo enzi zetu kuna mmoja alikuwa anaitwa Dikumugweta but ni mundu ahinyagiriria arimi muno ethaga haria hena kagombe karia karwaru kwanza hizi za ati ng'ombe imevunjika mguu ng'ombe idea icio ndiraruta kwegatheka u karia ho moyo kaiga gaturie matuko maingi yeah so yeah kiuma hau uguo riu we warikia form 4 uguthina kana wathomeire uhoro uyu wa media kana interest ino yako kamwena wa TikTok uronire tu uingire uguo ndarikia form 4 ndiathire college nondu maundu matiganite 1 ni okay maundu ma kibeca na andu ma family but ndathire wira ndathie gwetha wira interest ya TikTok ri yoki around 2020 during corona time watu walikuwa agima missy so nilikuwa kwa nyumba tu nimeboeka ukona wacha tu nijikipu hiyo time ndio nilijua TikTok by the way ngona like keep busy ndikawikara uguo de so nikaanza TikTok 1212 ile time hata sikuwa nafanya hizi za kuongea broking nini ndeka watu video huo tu for fun so nikuja kuchukulia content seriously this year January so that is when I na by the way naweza ifanya serious nikuwe serious na hii content creation yeah yes wow na ni uraruta wira mwega na no kahora niguo iguaga bethe ni njiraga andu ugetuma tondu noho ngina kambuni cigukwanjia gukurecognize ni ndirakionire ni urakorirwo recognize kana he kambuni urakorwo kiruta nayo wira no korwo gitutariria mwacemanirie atia maybe yeah hena kambuni etagwo Unicolor United Paints company mathondekaga rangi na makona one of the best quality rangi paints in the whole country and they are very affordable by the way so acio twacemanirie guku mitandao-ini makijira ndaruta wira mwega makijira kana tutethania wira nao na ningiona ndingitikira kuthi kambuni yo uguo henie my fans so nikafanya my search nikaona ni kampuni genuine kampuni nzuri na tengeneza walikuwa recognized. Was it last year? Last year, yeah. Yeah, they were recognized as one of the as the best, The best, true. The best kwa kutengeneza quality paints. Yeah. So nikakubali na tunafanya kazi pamoja. Na ni uraruta wira mwega njuge ati ona ithuĩ Gĩkeno TV tugikoragwo turugamirirwo ni kambuni ya United Paints na niyo ikoragwo ikiruta wira mwega ndiwe mundu gwitwo Wanyu Njoro kana uroraga mbere yaku kana no uku-inspire thini wa industry ndigiwa ni mundu umwe ile time nilikuwa naanza TikTok I used to follow Jugush Blessed Jugush yeah nilikuwa namfollow sana because I like his comedy his style of comedy I like it a lot so hiyo ni mtu mmoja huanga na inspire sana there are so many others wamekuja baadaye akina Bote akina wengi but mostly ni Jugush na sio Jugush tu pekee hiyo Jugush na au crew wake au marafiki wake akina Butita akina Mutua au wote wanafanya kazi mzuri sana yeah bethe ni act na Kadusko ndakiona tadi ndakuona kifindi niki asa did act na Kadusko niko hanania no maybe one time maybe ntuliona ndimoi bethe you somehow mnafanya something similar hedi ureka comedy ri ona andu arĩa mukoragwo ukirorera na TikTok ine ona githia FYP ine yakwa ri most of them are comedians yeah so namjua kinyagira hau ni uraruta wira mwega na Ngai agutware kunene nona kambuni cia guku approach ni ciguka ingi na nyingi na ndimwire inyi muri hau uguo his a promising brand yes no koroki mu reach out ni araruta wira mwega hari kada mukoragwo mukiact nayo na ndona ndamuma nayo muthi ndi welcome haha uguo etagwo ni mwanake mwega muno etagwo Rikiriki he acts as a pastor as a journalist he's a good comedian yes na haha uguo ukogeithia andu tukirikireria Rikiriki oza ukamwena uyu mujige katikati guys ukaona kambuni ino itu ya United Paints tini gukanjikite uguo yeah geithia eroreria Gĩkeno TV nie eroreria Gĩkeno TV ni mwagithika muno na ngirisha mwathani muriega watoto jambo ama sasa riu ni njitagwo Rikiriki ndakena muno gukorwo guko kwa Gĩkeno TV tondu ona ndi mukenu
Nice. Uregwe katongitangatha ta tuthomera news. Nie. Muthenya wa muthi njerete guku Nairobi kuria njukite gucemania na kambuni ya Unique Colors aria kurikanite ta njorua awendia wa rangi guku bururi-ini ungienda rangi mwega cera Unique Colors nigetha United Paints. Sorry. Cera United Colors nigetha wigire na rangi waku mwega muno. Nie ngiribotera Gikeno TV ndi guku kaunti ya Nairobi njitagwo Rikiriki. Wow. Ole ndamuhetokia. Athi ona ndie kana uguthi noroka guka gwa Gikeno. Ni ndira gwa Gikeno tondu wa riri. Ndira kundu ndirakena. No agenia. Agori atiriri Rikiriki aimete ko aciareirwo ko. Imagine Rikiriki ri. Rikiriki ni kamundu o uguo. No kamundu kau o uguo kaimete gatundu nothi handu hetagwo Kairi. Na ho Kairi ri hena aciari metagwo eri na nio mamu na mamu ni mutumia wa baba. Nona nake baba ni muthuri wa mamu. Mamu etagwo Emily na ke dadire etagwo Francis Kariuki na ni gaeta Eric Kariuki. Ni mamu papa mwena ciana ingi tuhana tari we. Nie na kuria ndetwo ri ni ndi wa gatatu. No hari ciana ciothe ri ni ni ngori mugoroki mucii. Ona ni ni njaragia muno kou. Na ni urakiruta wira mwega. A content industry kuingira atia wambie ku act na igukinyitie ha ni rariha he mundu ungirigwo guo. Ni horo wa content ri ni ngiwicire undu ndawendire tene kuma ndi mundu munini muno. Ndi mundu munini gutire mundu ngianyitire guoko unjira ate ni ukumira no undu ria ndendete ndi munini muno. Ni ndiraga Ngai muthenya umwe andu ni moka kumenya. Ngithoma uguo ngikira class 8 ngirikia ngikira secondary school. Secondary school ni ho ndanjire kurumia undu ri ingika nigetha amenyekane. Hindi o ririkane TikTok ndiari kuo, Facebook ndiari kuo no ndiari active muno ndi na smartphone uguo. So on a point ni ndabire kuiga Ngai mbere. No ndiraginya ma classmate na ma desk mate na ni moi. Ngimera nie nikoka kumenyeka. Ona Rikiriki ndi na ritwa riu. Ni my dad ajetaga Riki andu makireta Riki. Ni no riega. Ritwa furu ni ndu. Ritwa furu ni Eric Mbagara Kariuki. Ni. Ure. After that ngirire gutuika muno a big content creator. Na ni urakiruta wira mwega ni ndirona ni muraruta wira mwega muri na mundu gwitwa wa Nyonjoro ucio nake mugucemaniria TikTok. Wa Nyonjoro tugucemaniria TikTok nake no ni ngoro igire cikuiguana ri ni ngoro igire ruta wira ni thie hanene muno. Thaici twina miaka kadhaa turutite wira nake uguo na ni undu twahoyagira bado onake ni ndamukoria na followers ake na ndi nakwa tukina tuginyitana twike kaundu hamwe ri ni tugukura muno uguo niguo twacemanirie na Nyonjoro na akigia content akiruta wira wa broker na ni akitaga bado ndi a comedian no muno ndu majwita pastor ni kiyo andu makita bishop ni mweke which am not ni mundu ni mututhingihagia muno andu online ni mututhingihagia muno no kai ihinda ria kinyana gutuika pastor gia fiuri no riega tondu ndirona muri na kahenya hanini uguo no ni tugukionana nie gukwa Gikeno TV gwenda kumunyita ogeni thini wa kambuni ino ito ya Unique Color by United Paints muigwe mwemuci any question anything karibuni sana. Yes tukiruta wira hamwe. Riu ni mwana wakiona sister ni ndona mata imagine nginya ndekira nguo muhana ndona ni twahanana guys no menya guku ni United Paints. Imagine hena jirani wakwa ni majirani ucio majigwa ndangite niki nyumba yake akire ya mbao akirekia mbao haha thi acoka agikira mabati agietha rangi akihaka uiro nona uni guthire mwira atiriri utondu we no amenya kuna United Paints ri kuna rangi no hakite uiro na ginya ucio wa mbao imagine hakite uiro jate nigetha ndukario ni muthwa ati tondu aha ko yungi ukurirwo hana ta wonoka ndamwira no ndathie guthumira United Paints mena rangi wa all weather ungihaka nja na mabati mathakare niguo imagine uri kata muthamaki ndogo pil ta mwire uguo imagine arauga ati agwetigira wa urirwo ndukonoke tamutumiri no wega tondu gwitu no ithe mutinge deliver amuhurira na namba iriku 0700345345 tahura na mbeo oko uwa hura na namba iyo ni sawa na unomenye diri iyo tutiringiria Nyonjoro tutiramuingiria ura ni broker akwanji gutwika uria no rikana ajikire ingiria Nyonjoro mafans sana aya murathime yes ukawira mafans akubae atokire na mafans mafans yakwa ndi mwendete inyothe haria muri continue supporting us and I think to na bana como entertain yes
Bye bye. Thank you. Tugaga terere. Turus.